Majo Kilo Online TV na hapa niko na Jini wa Yanga. Leo tunakuja kuzungumza naye, najua Jumamosi kuna jambo kubwa sana, dabi ya kali yako Simba na Yanga wanakutana pale Lupaso Benjamin Mkapa. Na sisi kama Kilo Online TV tutaamua kumtafuta Jini wa Yanga, Jini mwenye mizimu yake Young Africans, kupiga naye stori mbili tatu kuelekea mchezo huo wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Na hapa tuko Manzese, tumemfuata Jini Yanga. Bwana mambo vipi? Ah, mambo poa. Nashukuru Mungu kwa kunifuata baba Rabiate KK Jini la Yanga, shetani la Yanga. Wana Yanga tuna raha sana, kikosi chetu kikubwa kimekuwa kizuri duniani, kimekuwa cha 10. Tunabomoa timu kubwa tunaleta unani, tunaona timu kubwa tunaleta ubabe, wakati sisi tumeshawabomoa. Yanga imekuwa kubwa sana. Tarehe 20 mwezi huu kaka, kazi ipo. Ayeyeye. Yaani Simba akiweka kikosi tarehe 10, tarehe 20. Akiweka kikosi akavaa jezi zao nyekundu, akaweka kikosi 7. Anakula 7. Yaani kipindi 7. 7. Saba wanafungwa Simba kama Simba, yani akijiroga akaweka kikosi, refa akafanya chuma ya kwanza, Aziziki Diara mbaya kwenye goli, yani tunawabomoa kama watu wanaoma virusi vya ukimwi. Wanamtia msemaji wao amesema kuwa mwenendo ngumu ndio aende uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii inaashiria nini kwa Young Africans? Yani sasa hivi Mediali karibika kisaikolojia. Kabla sijakujibu jibu, nataka niseme kwanza, nilikuwa naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kwa sasa hivi iombiwe matrafiki kwamba mkimuona shabiki wa Simba ana bajaji, pikipiki, daladala, wanyang'anye vifaa vya mafuta na leseni, watadondosha watu. Sasa hivi washabiki wa Simba wote wameadili ya kisaikolojia, inabidi wawatafutie madaktari au madaktari wapite kila nyumba ambayo kuna shabiki wa Simba, wakawatibu akili zao wote zikae sawa. Wodo juu tunamwambia mzaramu, mzaramu sasa hivi kakonda, tukamwambia mzambo umekonda, oh sio inadaiwa nini, si uongo, Simba bado kufanya vibaya, pasi milioni moja kitu kimekaa hivi sasa hivi kakonda. Tukamwambia mzaramu unakonda, oh familia yangu sio nini na nini, uongo, Simba inafanya vibaya. Narudieni tena, serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, na waombeni, watu watakufa wa daladala, shabiki wa Simba akiwaendesha daladala akatazwe mpaka Simba iwe nzuri, wataua watu, wameadhibika kisaikolojia. Amediani na mjani shabiki mwenye roho ngumu ajitokeze, unaweza kumwambia shabiki hivi, so yeye yani mo asharibika kisaikolojia. Kuna siku ashasema hivi, mo ninunua Simba, unaweza kununua Simba, unaweza kununua serikali. Kwa hiyo wameadhibika kisaikolojia, Simba nzima wote sasa hivi wameadhibika kisaikolojia, inabidi watafutiwe madaktari wakawatibu akili zao ili waziweke sawa. Kwa hiyo Ahmed Ally anaongea nini? Eti shabiki mwenye nguvu, na maana kwamba ana imani Simba hawatakuja uwanjani. Sasa hivi wamefungwa, Ahali kampiga mtu nje ndani, kaja Kombe la Azam kangoka, juzi kangoka kasuru. Sasa hivi ni Simba daga, hii Simba samaki, hii Simba kandondo cup itafikia hatua mpaka sisi wana Yanga washabiki tutamfunga Simba kingine kikosi chake chakwisha, mimi hamna chochote. Watu wanasema, washabiki wa Simba wanasema kwa wanaenda kuamka tarehe 20 pale uwanja wa Benjamin Mkapa na kurudisha matumaini yao. Hii kwa kweli imekaaje? Manake wanasema kuwa wanaenda kuonesha nini kilichotokea. Nasema hivi, duniani hata wewe mwenyewe ushajinenea, mimi tupata milioni 100 najenga gorofa, unawadanganya watu mimi na gorofa na mabajaji, kumbe una hata 100, mdomo unaongea tu, hayo ni maneno tu, unajifresha moyo. Simba tukimwangalia kama Saido, miguu jointi zimeshazeeka, Chama kazeeka kiuno, Kanuti anaumwa kichwa, wachezaji wa Simba wote kwanza washtakiwe, Simba nzima chelesha marehemu atarajiwa. Mtu kama Kanuti anatembea hivi sisi ana typhoid yule, kwa Simba wote wale ni marehemu, wote marehemu atarajiwa. Na maanisha kivipi? Wewe ukimwangalia Saido, Saido akikwambia sekunde tatu, kimwangalia Kanuti kazeeka ubongo, Chama kila saa kutafuna jojo tu anaonesha na TV Azam. Kwa kifupi, wale wote marehemu atarajiwa. Simba watachokifanya ile Simba isimame ndani ya miaka 10, wachukue kikosi cha Simba chote wafukuze, waseme jameni, Simba tunaomba mtusubiri, tumejitoa kwenye mpira, waanze kusajili upya na washirikishe injinia awashauri kidogo, ndani ya miaka 10 wasajili wachezaji wadogo kama unavyoona mimi Azizikia na miaka 15, Aucho na miaka 13, Bwede na miaka 30 na 23. Simba ndio itasimama na penyewe itashika nafasi ya pili. Kwa hiyo sasa hivi Simba wanatakiwa kibomoe kosi chote kile cha kuna Msimbazi Simba, ili waje kivingine, yani kuanzia uongozi wafukuze wachezaji hao wazee wazee kina Saido, Chama wote wafukuze,
mpaka na akili zao wazibadilishe, na moyo akileta ubahili wafukuze, waanze upya. Kama mtu kafa wamezaliwa wengine, ndio Simba itasimama. Na hapa haitafika Yanga, hapo ndio atakuburuza Kagera Mtibwa. So mimi kikubwa tuje kwenye kurejea kwa Pakome Zuzua kwenye game ya tarehe 20, kuna kitu gani anaenda kuongeza kwenye kosa Yanga? Naona wana Yanga wengi sana mmekuwa mkijinadi, mkiwa mnatembea kifua mbele, mnaamini chochote kinaweza kwenda kutokea na kupata alama tatu ambazo zinaweza kuimarisha kwenye kilele cha NBC Premier League. Unajua ni nini? Tulivyo sajili Aziziki, tukamzalidi Pakome yao, wala tujawasajili kwa ajili ya ligi ya ndani, hakuna hiyo kitu. Hao tumewasajili kwa ajili ya klabu bingwa kimataifa. Sisi hatujasajili kwa ajili ya Simba. Wale naweza hata wakapiga pasa wasiwekwe. Wale sisi tumeshajili kwa ajili ya klabu bingwa, ndio maana unamwona Aziziki kwenye shirikisho alipindua kapeti. Tukaja hapa akampiga Mamelodi ya Kidato nimekataliwa. Kwa hiyo wale ni kwa ajili ya klabu bingwa. Kwenye ligi ni kama tu wanacheza cheza tu ndomboro kidogo ya soro kidogo. Simba sisi hatuwezi kumwambia Aziziki ajimalize. Aziziki akiamua kujimaliza na Pakome Kibazoki na nini Pakome Zuzua, Simba anakula chuma 10. Hapa Benjamin Mkapa. Simba, yani hao tushawaambia, Pakome tumemwambia usijimalize kwenye ligi ya ndani. Na nini hapa Gweda, sijimalize, wacheze tu kama vitoto vidogo vile wanavyoniambia toka hapa, ila kwenye klabu bingwa ndio wajimalize. Sasa tukikiamia kikosi cha Yanga au wachezaji tuliosajili wajimalize, Simba zinamhusu 10. Tuje kwenye Gwede anafungua kaunti yake mabao. Unaona Singida mpata goli 2, hii inaashiria nini kuelekea mechi ya tarehe 20? Yaani ukiona injinia kachukua peni kasajili kasema Gwede nimemweka kwenye kikosi cha Simba, cha Yanga, ujue basi injinia kosei. Yaani Gwede hiyo ilikuwa ni salamu, hiyo ni salamu. Kila timu yote itojitokeza Tanzania anabomoa. Yaani kwamba Gwede mmoja ni sawa sawa na wachezaji wote wa Simba. Ndio Gwede huyu, Gwede mmoja huyu. Gwede huyu akimchama, akiono. Chama wote wa Simba wote mpaka sasa na mdharamu na awe mchezaji, pas milioni awe mchezaji, mpaka na nani muone awe mchezaji. Ndio Gwede huyu mmoja. Azizi ki kila kimiguu chake kimoja cha kushoto ni sawa sana kikosi chote cha Mamelodi na Simba. Azizi ki huyo ni Azizi ki, bado yao sijamtaja, bado pale kati kuna Ucho. Huyo sijamuongelea, kuna Diara, mama yangu chonkabojo. Yes, asanteni injinia kwa kusajili kikosi. Injinia tunakushukuru. Hii ndio Yanga. Tunakata viuno, tunacheza ngororo. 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 Tata nataka niwaambieni watani. Kwa sasa hivi Simba imekuwa mbofu. Watu wanataka kufurahi. Watu wanataka nini furaha? Siku zote ukiwa na mwanamke wako akakuacha, inabidi utafute kidogo kamchepuko kufurahishe. Sasa Simba kwa sasa hivi ni mbofu. Inabidi washabiki wa Simba kwanza naanza na wanawake. Kwa sasa hivi Simba waweke pembeni ndani ya miaka 10. Wakasikile kwanza Adija Kopa kwa muda wafurahishe. Ile nyimbo naisikia. Kama kunifuatilia mimi hizi. Kidogo nina mume wangu njani. Nani asiyemjua kuna Zora Shabani? Kama wema unauza ningelikuwa milioni. Na tafuta wapi asa wema na mabibe na mmea. Kuna subiri, kuna nani hapa? Zaisufu, nini tena msumali unafanya nini? Nawachoma wapi kote? Kila kijita kile ndo wakishikiliza kiwafurahishe moyo. Washabiki wa Simba sasa hivi wasikilize taarabu za wafurahisha wanawake. Tukija kwa hawa wanaojifanya wauni wa Marekani, wakamsikiliza Lil Wayne wazafaka ni mahaikanywa hadi mahana bode simile na matatika da hela makadama nyakani manakana su 50 cent do Deutsche manke monko mimi baba buka fresh moyo. Fresh moyo. Kuna jamaa mmoja anaitwa Tupac my mama. Washabiki wa Simba sasa hivi Simba wasiwekeze nyoyo, wasikilize kwanza kidogo ni muziki za Marekani. Wahaya unawajua wale Wahaya Koba, wale wanaoipenda Simba, nawaambieni Wahaya mnaoipenda Simba nyoyo wa Bukoba, Simba itawaua. Bora sasa hivi mkasikiliza nyimbo za Saida Karoli za zamani, zinafurahisha. Ushawahi kusikiliza Halida ya toto moyo wange, Halida ya toto moyo wange, malo mtima wange tiguko la kantu bojo, jabale borushe ngo, jabale borushe. Kuna kanyinga kengine toi mama ni toi na mwana rabaoa ona sigara nyingi enta. Wahaya sikizeni Saida Karoli kwa muda, msijiwekee nyoyo, Simba itawaua. Tuje hapo hapo jiri. Naona Alikamwe umesema kuwa hii mechi anaelekeza kwa wazee.
akielekeza kwa wazee, wewe kitu gani ambacho unakiona baada ya mechi kuelekeza kwa wazee? Manake wazee sasa hivi wamepewa kipaumbele sana, unaona ilikuwa Maxi Day, ikawa Pacome, ikawa Baka Day, sasa hivi kaelekeza kwa wazee, hii inaashiria nini kupeleka mechi kuwapa heshima wazee wa Africans? Na inaanisha kwamba wazee day, kwamba wazee day, yani kwamba watu kama sisi ambao tunaipenda Yanga wazee, mimi nilizaliwa mwaka 50 na miaka 74, kwamba ni siku yetu wazee, wakina mzee Mpili, wakina Kigeregere. Na maana anavyomaanisha wazee, hajaimaanisha umri wale, angesema nimewekeza kwa mababu, na maana ni wale wazee miaka 70, na maana mzee ni wale washabiki wa Yanga wale wenye heshima, Kigeregere, mfano Mashaka nini, yani kwamba heshima, mfano kama wewe ukiwa na mke wako akisema mzee njoo uoge, kwani uone umezeka? Na maana ameelekeza kwa washabiki wote wa Yanga, ndo kasema naelekeza kwa wazee, yani kwamba wananchi furahi, lile timu limeisha, furahini, yani kwamba ni uhakika kwamba kaelekeza kwa wazee, yani ndo mimi, ndo shabiki yote, hata mwanamke naye ni mzee, yani naye ni heshima yake mzee. Alikamwa ongera, niko nataka niseme hivi, kama alikamwa na maradhi, alikamwa anaumwa, mfano yani, mfano ana maradhi yani, anayo maradhi yote, naomba Mungu ayanyofoe, ayampe, apelekee mediali au amsukumie babangu mzazi. Babangu mzazi yuko kule na Nikiera kule, anaitwa Papi, yani maradhi ya kama anayo, mfano Alikamwa jinsi anayofanya vizuri, naomba maradhi yote ya Alikamwa, babangu mzazi huko aliko, yuko Kiera kule, anaitwa Papi, yani aumwe na ananisikiliza, aumwe au niumwe mimi. Na nilikuwa naomba kitu kingine, naomba kama kuna wana Yanga wanaumwa wote, baraza ya wana Yanga wote, Mungu ayatoe ampe mediali. Mediali semaji ya si aumwe kwani naongea mimi kama na roho ngumu uje lile mediali. Mimi nataka nimwambie yule mtanzania mwenzetu, mediali Simba itakuua. Unajua media stand unajua kuangalia ile video yake ile kipindi nazama, sikuwa kuna watumbuizaji wanatumbuiza kuwabembeleza marehemu watarajiwa, watu huko wanakufa, wao wanatumbuiza, alafu kuna sendilioni anaimba kuna ngala lake. Sasa mediali Simba ikifungwa, waandishi habari, chama mzuri, Bareke uongo, Simba mbovu, yule anawabembeleza marehemu watarajiwa wa Simba. Tuje kwenye hili, labda kuelekea mechi yenu ya tarehe 20 dhidi ya Simba, unaweza kuweka ahadi yote? Manake watu wengi sana watarajia kusikia ahadi kutoka wapo, manake imekuwa ni kama desturi yako kwenye mechi kubwa, lazima uweke ahadi. Na hili mnaenda kucheza mkubwa dabi ya kale yako, utaweza kuweka ahadi yote jini Yanga? Simba isipomfunga tarehe 20 au yaka nifunga, naomba washabiki wa Simba wote duniani wataponiona wanikamate kwa nguvu, wachukue uji wauchemshe, uji uchemke mpaka waseme basi, wachukue sinia lile la bati waweke uji, waniaze kifudifuni, wanivue nguo, wachukue lile sinia la uji waniweke kwenye mgongo, wachukue vijiko wanywe uji mpaka uishe. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ikifika pale isiingilie, niache watekeleza hadi. Tatizo ina huruma na yenyewe ina viongozi wa karimu wazuri, wanachiana madaraka, ona nchi yetu imenyooka tangu nizaliwa mimi mpaka mimi, sijawahi kuona ni amani tu, isilete pale amani. Niache wanywe uji kwenye mgongo wangu. Kwa hiyo weke uji pale kwenye mgongo wako, anze kunywa kwa moto kwenye sinia Rabati. Mimi nale kifudifudi, sahani likae, wachukue vijiko waanze kunywa, na serikali isiingilie. Haoni mji mgeni mgeni yake. Ongeza nyingine. Nyingine aje. Hapo hiyo mkubwa sana hiyo udabu ya kale ya kota la 20. Kwa mashine. Hiyo kama kwa mashine. Hiyo mmo. Ndio kingine aje. Cheni hapa. Naweka hadi. Chomka bojo bataka na bamawe bojo. Omkaza ina omkaza huku ila gura na anura. Yeye. Simba tarehe 20 akinifunga. Simba tarehe 20 akiruhusu goli hata hili. Au akisuruhu na mimi. Naomba washabiki wa Simba wote duniani wachukue msumari waweke kwenye
kujika. Wa upepe msumari we ushenike. Uwe mwekundu we. Msumari uwe mwekundu. Wachukua msumari wanoka kwenye tundu. Kwenye tundu. Wanchomoka kwenye tundu na puwa fanyo. Msumari wa moto. Moto waweke huku wa. Afu wa marido wapike. Serikali ya jamhuri ikifika pale itataka kuingilia, naomba mapolisi wasiingilie, wala wasipige mabaruti ya juu, waniache wanifanye hivi. Kama Simba atanifunga na William Makueli. Kwa hiyo Simba asipokufunga akapata goli anafanyaje? Akipata goli mbele ya Diala Skin Protector. Nakwambia hivi, wachukue msumari mwekundu waliweka kwenye pua, waweke kwenye moto. Simba akipata goli. Eh, akishinda yeye hata akipata sare. Waniadhibu, wanipige nazi kichwani. Wanikatekate viungo toa utumbo wapeleke kwa wanyo kwenye mbo ya Mwijaku akatafune. Simba tarehe 20 akinifunga, naomba washabiki wa Simba popote watakoniona duniani wachukue msumari waweke kwenye moto, uchemke wewe uwe mwekundu, waniweke huko anawekwa. Kwa nakufa ngapi pale Benjamin Mkapa? Saba mwanangu, yani tarehe 20 pale anapigwa saba Simba pale. Hapo pale pale kuna Ucho Kale pale kati, kuna nani pale, kuna Mkude Azizi, huyu mmoja wazikiwa kushoto. Sasa sana kikosi cha Simba goli Diala atapika mpira mbaya kwenye goli. Yanga wangu, Yanga GSM, GSM, GSM. Kuna wachezaji wa wangapi wa Simba wanaweza kwenda kupata kosi wa kupata namba pale kwenye kosi ya Yanga? Nani wachezaji wangapi wanaweza kwenda kupata namba kwenye kosi ya Simba? Wachezaji wangapi mimi wa Simba waje kwangu Yanga? Eh, wanaweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Nakwambia hivi, labda mimi niongee Kagera. Simba kama Simba mna mchezaji wa kumsajili mimi hayupo. Kibudeni sikuisha. Chama kazeka. Tibazoki za mzee. Wote wazee. Kale kidogo kale kakipa kale kidogo kale kakipa. Eh, kidogo ndo kanitahili kwa dakika hivi. Lakini Diara mpira ukija ninaweka hapa afu ninanesha hivi. Diara. Diara kadaka mpaka radi. Diara yeye yeah, stage engineer. Mungu akubariki engineer. Uishi maisha miaka 100. Nilikuwa naomba wana Yanga tumuombe dua huyu waishi hapo hapo. Injinia hapo ametoka, hata ukitaka kutoka tutakupigia magoti. Mwanangu injinia sitoki hapo hapo. Alikamwe. Ache Mungu. So hivi alikamwe nimpe nini? Mimi nilikuwa nasemaje? Mimi nilikuwa naomba hata alikamwe, yani msiu nimpata mke wangu, mimi ndio mke wake huyo mwana naye. Na marabiati, marabiati kweli. Na gati ndogo. Mimi naomba hata alikamwe aje kwa mke wangu, ampa hata ujauzito. Kikizaliwa kitoto cha kiume, kinaweza kaa kisemaji kikubwa na mimi nikapata hela baadaye. Kwa hiyo aje kwa marabiati ndogo. Aje. Aje ampe mke wangu mimba, atapata kitoto kikizaliwa cha kiume, kitakuja kuwa kisemaji kizuri kama Alikamwe, baadaye na mimi nitapata maisha, na akimpa ujauzito mimi Alikamwe nitapata milioni 10 za mbuzi. Alikamwe nitapata milioni 10 mimi Alikamwe. Yaani mimi Alikamwe ndio mke wangu aniseme hivi. Jameni, mimi nimepewa mimba na Alikamwe. Je, yeye nitafurahi? Sio mimi. Hata wanaume wote wa Simba wakizao wakiwaambia bwana Alikamwe kanipa mimba, wote unafurahi, unajua hapo kuna dili ya baadaye. Kwa mimba Alikamwe, yani Alikamwe, washabiki wa Simba wale ambao wana wake zao, wana wake zao wakiwaambiaje Alikamwe kanipa mimba, washabiki wa Simba watafurahi. Eh, sema ukweli, Alikamwe, Alikamwe ndio kanipa mimba. Wote watafurahi, wanajua alizaliwa alitoto, tunalisi itakuwa ni semaji mkuu wa dunia, tutapata pesa. Tuje tumalize hili, neno moja la kumwambia injinia. Injinia